Nikupe kwanza habari ya SADC. Tunajua kwamba SADC ilivyoingia ndani ya Kongo, iliingia baada tu ya EAC kutoka. EAC iliingia ikiwa na majeshi ya Kenya, EAC iliingia ikiwa na majeshi ya Uganda, EAC iliingia ikiwa na majeshi ya Rwanda. Kwa lengo hilo hilo kwamba wanakuja kusaidia serikali ya Kongo ili kupiga adui na kuleta amani ndani ya Kongo. EAC baada ya kufika ndani ya Kongo, wao walipoanza kuhojiwa wakageuza lugha, wakaanza kusema kwamba wamekuja ndani ya Kongo ili kupatanisha makundi yanayopiganisha serikali ya Kongo na serikali ya Kongo ili amani ipatikane. Kwa hiyo lugha ilichuniwa kutoka kupiga adui ikaja kupatanisha adui na serikali, na usaliti ukaonekana mwingi. Kwa hiyo serikali ya Kongo haikuweza kuextend, kwa maana kwamba kutanua mkataba wao kuendelea kuwemo. Moja kwa moja EAC ikafurukushwa ikatoka, na baada ya EAC kutoka basi SADC na yenyewe ikaja ikaingia. SADC ilipoingia, maana yake kukaingia sasa majeshi ya South Africa, yakaingia majeshi ya Tanzania, yakaingia na majeshi ya Malawi. Hizi nchi tatu zikaingiza majeshi yao kama SADC kwa lengo la kutafuta amani katika nchi ya Kongo, lakini pia kupiga adui, makundi yanayoshambulia serikali, waasi wapigwe. SADC ikaingia, na SADC kuingia kwao ndani ya Kongo, walionekana kwamba wao nguvu yao imeadvance kuliko nguvu ya EAC. Lakini pia nchi zilizokuja za SADC kusaidia Kongo zilionekana ni nchi ambazo haziegemei sana Rwanda, ambayo ina cooperate na wazungu kwa ajili ya kunyanyasa Kongo. Kwa hiyo tumaini kubwa likawa pia kwa SADC kwamba kama Tanzania ipo, kama South Africa ipo na Malawi, hasa Tanzania na South Africa ndizo nchi zinazoonekana hizi zitafanya kazi kulingana na nini? Mahusiano ya karibu ambayo Kongo inayo na Tanzania, lakini pia South Africa sio nchi changa kisiasa au kijeshi. Kwa hiyo ilionekana nguvu ipo. Nikukumbushe kitu kimoja, baada ya SADC kuingia ndani ya Congo Republic Democratic of, kuna vikao viwili vikubwa vilivyofanyika vya makundi yanayoshikilia silaha ndani ya Kongo, lakini pia hawa majeshi ya SADC yakaambia serikali ya Kongo kwamba ili sisi tupigane tunahitaji wazalendo watoke. Hii kauli ilitokea wapi? Baada ya Marekani kuanza kuingiza siasa ndani ya SADC ili kunyamazisha wazalendo. SADC walikuwa bado kuielewa vizuri Marekani inatumikaje kazi na Rwanda kwa ajili ya kunyanyasa Kongo, wakatumia lugha hiyo na wao. Lakini baada ya SADC kueleweshwa vizuri na serikali ya Fachibeto ambayo iliwahesabu wazalendo kama patriot, SADC wakakubali, wakaendelea na harakati zao. Sasa mpaka ifikapo hivi sasa, siku tatu hapo nyuma kidogo, SADC inaonekana kutoka, na wao wenyewe baada ya mahojiano wamesema wanatoka ndani ya Kongo. Sasa kuna mahojiano ambayo mkuu wa vikosi vya SADC kutoka South Africa amewahi kuyafanya na ameyafanya na mmoja kati ya watangazaji, na akajibu ifuatavyo. Hapa ndipo nilipotaka nitoe mwangaza tusikie kila alichokijibu, lakini nitoe tafsiri kwa maana mahojiano yale yamekuwa kwa lugha ya Kiingereza. Moja kati ya swali la msingi sana ambalo alihojiwa, aliulizwa hivi: ninyi sasa hivi mnatoka ndani ya Kongo na mmekuja kuleta amani ndani ya Kongo, kusaidia Kongo ipate amani. Je, hivi mnakubali kuondoka? Je, amani imekwisha kupatikana ndani ya Kongo? Mmefikia lengo lenu? Hilo ndilo swali ambalo nilitaka niliweke wazi, na hilo limebeba majibu makubwa. Alijibu hivi: majeshi yote yanapotoka nchini kuja kwenye nchi nyingine yanakuja kwa mkataba maalumu. Mkataba huo unakuwa umebeba wanakuja kufanya nini. Mkataba huo unakuwa umebeba hicho wanachokuja kukifanya, wananchi au nchi husika itawasaidiaje ama watakoparate vipi ili kutekeleza hicho walichokuja kukifanya. Lakini pia mkataba huo unakuwa unabeba time frame kwamba tutafanya hii kazi ama hii mission ndani ya muda wa siku kadhaa. Kwa hiyo siku zimetimia, lakini pia sisi hatuwezi kusema kwamba Kongo imekuwa na amani kama ambavyo tulikuja kuitafutia amani, ila tunalazimika kwenda kwa sababu muda umeisha. Lakini pia kuhusiana kupigana na kadhalika, tulitamani kufanya nafasi yetu, lakini hatukuona sana wenyeji wetu. Ili aliliongea wazi, sio mimi ninaongea. Tulitamani kufanya tulichotakiwa kukifanya, lakini mwenyeji wetu hatukuona asili
asilimia zake sana kutupa nafasi ya kufanya kile tulichotakiwa kufanya. Kwa hiyo serikali ya Kongo haikutupa nafasi ya kufanya. Tuliona kama sisi sasa ndio tunajituma kufanya kile ambacho kilitakiwa kifanywe na serikali yenyewe. Kwa hiyo tusingeweza kufanya nafasi yetu, lakini pia tufanye nafasi ya serikali ambayo imetuita serikali ya Kongo. Hatukuona sehemu ya serikali ya Kongo ili na sisi tufanye sehemu yetu. Mambo hayo sasa. Hivyo ndivyo alivyosema. Kwa hiyo yeye bila kupepesa macho, bila kuangalia kushoto kulia, ameeleza wazi kwamba serikali ya Kongo haikufanya nafasi yake. Lakini pamoja na hivyo, toka EAC ilivyoonyesha kutokushiriki vizuri vita hivi, wakongomani wenyewe, wazalendo walisema hauna haja ya kuleta vikosi kutoka sehemu mbalimbali. Vita hivi ni vidogo, adui hana nguvu, nguvu ya adui ipo kwenye siasa. Lakini tukienda kwenye risasi, adui hana nguvu. Tupe sisi wananchi tupigane vita hivi, tupe sisi wazalendo silaha, tupigane vita hivi, tutavishinda. Fachi akusikia lugha hiyo, akaleta SADC. Lakini pia SADC nayo imekuja inalipwa hela nyingi sana. Kila askari mmoja wa SADC ambaye yuko ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo analipwa $3,000 mpaka $5,000 kwa mwezi, kiasi cha kwamba FARDC, askari wa taifa la Kongo, analipwa $80 mpaka $150. Lakini sasa haifiki tena kwa wakati, haijulikani itafika lini ama itafika lini. Sasa unaweza ukaona gharama ambayo nchi inatumia kwa askari wa nje, matokeo au mambo wanayoyafanya ukilinganisha na huyu mzalendo, kazi anayoifanya na ile assistance anayopata gouvernement, utaona ni vitu ambavyo viko incomparable, vitu ambavyo huwezi kuvilinganisha. Kwa hiyo kwa taarifa iliyo rasmi kwamba tunavyoona hizi mishemishe SADC inaenda, SADC inaenda, watu wengine wakawa wananiuliza kwa hiyo na jeshi la Burundi linaenda? Kwa maana bado tumaini la wakongomani wanaona kutokana na jeshi la Burundi wanapata picha fulani. Warundi wanakufa ndani ya vita hivi wanapopigana na M23 RDF, lakini uweze kusikia bunge la Burundi, vyama pinzani vya Burundi, serikali ya Burundi inadiscuss na kukomplain au kuleta paniki ndani ya taifa la Burundi ili majeshi yake yatoke. Hapana, hii inaonyesha kwamba wamejitoa koro ame kwa ajili ya vita vilivyoko ndani ya Kongo. Sasa jeshi la Burundi halijaingia ndani ya Kongo kwa njia ya SADC. Jeshi la Rwanda halijaingia ndani ya Kongo kwa njia ya SADC, au jeshi la Uganda halijaingia ndani ya Kongo kwa upande wa SADC. Hizi nchi tatu majeshi yake ndako ndani ya Kongo officiellement. Burundi kwa ajili ya kujilinda kulingana mikataba yake 300 km kutoka mpaka wa Kongo na Burundi wanaruhusiwa kuingia ndani. Rwanda hivyo hivyo, lakini ni Uganda hivyo hivyo. Kwa hiyo sasa ndani ya ardhi ya Kongo viko vikosi vya Uganda ambavyo Uganda akiulizwa anasema niko ndani ya Kongo kwa ajili ya kujilinda. Hilo analisema kwa mkataba ambao Kongo iko nao na Rwanda na Uganda na Burundi. Lakini pia ndani ya ardhi ya Kongo yako majeshi ya Rwanda yaliyomo kama majeshi ya Rwanda kwa maana ya mkataba huo 300 km a 500 km wanaruhusiwa na katiba na mikataba iliyosainiwa na Joseph Kabila waingie eneo lote hilo, wazunguke kwa uhuru kwa ajili ya kulinda nchi zao huko kwao, watafute FDLR, watafute Redi Tabara na wanaruhusiwa humo. Kwa hiyo Burundi haitaenda, iko ndani ya Kongo kwa mkataba huo, pamoja na kwamba imesimama kusaidia pia Kongo kupigana na waasi wake, kama vile sasa ili jeshi la Rwanda RDF pamoja na kuingia kuja kufanya usalama na security ya mipaka yake, na lenyewe jeshi hili la Rwanda limejikuta kusaidia M23, kama vile jeshi la Uganda lilikuja kimkataba huo, lakini na moja kwa moja kuanza kusaidia M23. Jeshi la Burundi peke yake ndio limeingia mkataba huo, lakini linasimama upande wa jeshi la Kongo ama waza. Huo ndio ukweli na mwanga kidogo ninaweza kutoa eneo hilo. Uko na mzee wa habari mbichi. Baada ya mzee Amuri William Yakutumba na majimedari wengine wa teritori ya Uvira na Fizi kujikita katika kujenga ukuta ule wa bonde la mto Ruzizi, si kwamba Fizi kulibaki bure, si kwamba Mwenga kulibaki bure. Hapana, nako pia kunao majimedari wakubwa wa kizalendo ambao wanaifanya kazi iliyotukuka sana. Kwanza kabisa, taarifa ya awali ambayo tumeipata na video ambazo tumerushiwa, hatutazirusha hapa, zinaeleza kwamba wako vijana vijana wengi sana kutoka Mwenga huko, kutoka teritori ya Mwenga huko, vijana wengi kutoka Manyema, province ya Manyema, wametembea kwa mguu kutoka Manyema, wako baadhi wamekanyaga ardhi
ya Fizi wako kwenye jiji la Baraka kujiunga na vikosi vya kizalendo kwa ajili ya kuwaongezea na wao nguvu kupambana, baada ya kuona kwamba mapambano yako makali huku Fizi na Uvira, na wao kule kwao Manyema ni kama kidogo hakujachanganya sana, kwa hiyo wamepokelewa huko.